Ya kama wewe ni kijana, hii post itakuwa inakuhusu na inaweza ikawa na mchango mkubwa sana katika maisha yako ya kila siku, ya kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kama utaendelea kufuatilia vipindi hivi. Ya uko na mimi kijana mwenzako Jonas. Kwa hiyo kama wewe ni kijana, unaweza ukasikiza kwa umakini, lakini kama upendi mambo ya ushauri, upendi mambo ya kuongeza maarifa, unaweza ukascroll ukaendelea kutafuta vichekesho, uendelee kucheka. Sasa leo nakuletea mchanganuo wa kitabu kimoja kinachoitwa Kijana na Ujana. Kijana na Ujana. Kimeandikwa na ndugu yetu Mr. Adriano Mkonda. Huyo ndiye mwandishi halali wa kitabu hiki. Na amejaribu kuelezea maana ya neno ujana. Maana neno ujana kutokana na tafsiri za watu mbalimbali. Kwa hiyo kama tunavyojua, wengi wetu tunajua tu kijana labda ni mtu fulani ambaye anaonekana umri fulani, labda kuanzia miaka 14 hapo 15 kuendelea, hiyo tunamuita kijana. Lakini Mr. Adrian katika kitabu hiki anamuelezea kijana kama mtu ambaye ana nguvu na bado ana uchu wa mafanikio. Yaani kijana haijalishi kwamba ana umri gani. Kijana ni mtu yote ambaye bado ana maono, ana fikra chanya, ana nguvu za kupambania ndoto zake kwa ajili ya kuweza kuyafikia mafanikio anayoyahitaji. Sasa ulimwengu, mwandishi anasema ulimwengu unakuwa ukiwatazama vijana kama watu wauni, yani unawatazama kwenye mtazamo ambao ni asi kidogo. Lakini anauelezea huo ujana katika hali ambayo ni chanya. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, naamini utatoka na kitu. Ya ulimwengu unawachukulia vijana kama sehemu ya tatizo, lakini kiuhalisia vijana ni nguvu kazi ya taifa, ya jamii, lakini pia na ya familia husika. Kwa kumtambua kijana katika mtazamo sahihi ni kufungua milango ya ulimwengu kufikia kilele cha juu cha mafanikio tarajiwa. Ndio maana akasema tafsiri ya ujana ipo kwenye umri. Yani watu uwe na miaka 70 lakini bado unaweza tukakuita kijana endapo una vitu vifuatavyo. Kama bado una ndoto kubwa na una nguvu za kusonga mbele, hata kama una miaka 70 au 60 au 80, wewe tutakushukulia kama kijana. Kwa hiyo vijana ni rasilimali ya taifa, ya jamii na familia na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo kama kijana, jichukulie kama mtu ambaye ni muhimu sana katika maendeleo ya jamii yako, ya familia yako na ya taifa kwa ujumla. Ndio maana tunasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa kama kijana inatakiwa uwe na moyo mkuu na uanze kuishi maisha ambayo yana picha kubwa. Yaani kijana usio mtu ambaye anafikiria vitu vidogo vidogo. Fikiria vitu ambavyo ni vikubwa, Uwe na big imagination, yani uassume vitu ambavyo, ufikirie vitu ambavyo ni vikubwa na vinaweza vikatokea vikauaffect ulimwengu kwenye positive way, yani kwenye njia ambayo ni chanya. Kwa hiyo moja, kijana nitakuwa ujue mambo yafuatayo. Kwanza, Mungu anakutegemea. Wewe kama kijana, Mwenyezi Mungu anakutegemea. Kwa hiyo usijidharau hata kidogo. Usijiundervalue. Wewe ni mtu wa thamani, Mwenyezi Mungu anakutegemea na ndio maana ameruhusu uwepo katika ulimwengu wa sasa. Cha pili, ujue kama unategemewa na wazazi au walezi wako wanakutegemea. Wengine tumesomeshwa, wazazi wameuza mifugo nyumbani, wameuza viwanja, kila kitu walichokuwa nacho, hadi wambaki wanatembea na nguo moja. Mama anatembea miguu peku kabisa, ni viatu vimechanika, sasa na kama anatembea miguu peku ili wewe tu akupeleke shule. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba wanawekeza kwako. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa sasa umekuwa kijana, naamini kwamba wazazi wako wanakutegemea. Kwa hiyo pambana kadri uwezavyo uweze kuwafurahisha wazazi kwa kila ambacho walikiamini kwamba utawafanyia. Kwa hiyo usiwaangushe wale ambao walitoa maisha yao kwa ajili yako. Ndivyo mwandishi anavyozungumzia utegemezi wa wazazi. Cha tatu, wewe kama kijana amini
taifa linakutegemea. Huyo ni wakala wa tatu ambaye anakutegemea kama kijana. Nimeanza na Mungu anakutegemea, ndio maana amekuleta katika ulimwengu huu. Wamekufa wengi mkiwa wadogo, lakini pia hata kipindi cha kuzaliwa, naamini wanabiolojia tunajua ya mbegu zilikuwa nyingi, lakini we mwenyewe tu ndo Mungu aliruhusu uweze kuingia kwenye ile yayo ukafanyika mtoto. Kwa hiyo Mungu anakutegemea. Cha pili nimesema ni wazazi wanakutegemea sana. Cha tatu ni taifa lako linakutegemea. Maana nasema taifa lolote ambalo litapuuza nafasi ya kijana katika maendeleo yake litakuwa limejitangazia kufa au kifo au kupotea moja kwa moja. Kwa hakuna maendeleo ya taifa lolote bila nguvu au utambuzi wa vijana katika taifa hilo. Kwa chagua kuishi maisha ambayo yatachangia maendeleo ya nchi yako na Mungu aweze kukusaidia. Kwa jitahidi kuishi maisha ambayo yatachangia maendeleo ya nchi yako. Kwa kama kijana wewe umefocus tu kwenye kuvuta bangi, sigara, maana kwamba una mchango mdogo kwenye hili taifa. Kwa jitahidi kuishi maisha ambayo yatasaidia taifa kuona umuhimu wako. Kwa kama ni mfanyakazi, fanya kwa bidii. Kama ni mwanafunzi, soma kwa bidii. Kama ni mwimbaji, imba kwa bidii uliwakilishe taifa lako vizuri. Kama ni mfugaji, fuga kwa bidii, watu waweze kupata bidhaa ambazo zinatoka kwenye ufugaji. Kwa kama ni mkulima, lima kwa bidii uweze kulilisha taifa na hata ulimwengu kwa ujumla. Hivi vyote vijana tunaweza tukafanya. Wakala wa nne ambao nakutegemea, wakala wa nne na wa mwisho ni vizazi vijavyo. Vyote vinakutegemea. Kumbuka wewe ni kijana sasa, itafika wakati utakuwa na familia, utapata watoto, utapata wajukuu, vitukuu na wengineo watakaofuata. Hawa wote wanategemea wewe huku mwanzoni ulifanya nini. Na ndio maana kuna wakati tunaishi maisha ambayo ni magumu, machungu, yanayoumiza kutokana na historia ya familia zetu. Kuna wengine wamekulia katika familia zilizo nzuri, wazazi walipambana katika ujana wao, wakapata mali, hatimaye wenyewe wamezaliwa katika huo uzao, kwa hiyo hawahangaiki. Lakini wengine ambao tumezaliwa pia katika familia ambazo hatuwezi tukasema kwamba wazazi wetu hawakupambana kutafuta mali kwenye ujana wao, lakini jitahidi usije ukaishi maisha ambayo wewe umeyaishi au wazazi wako wameyapitia. Jitahidi kupambana kama kijana uweze kutengeneza maisha ambayo ni bora, yatakayokuwa na faida kwa wazazi wako ambao wanakutegemea kwa sasa, lakini pia kwa mke wako, watoto wako, vitukuu, wajukuu na taifa kwa ujumla. Kwa kuna watu wanakutegemea kama kijana. Kwa hiyo amka sasa ujue kwamba kuna watu wanakutegemea. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakifanya, kifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hata Biblia inatuasa kwamba tumkumbuke Mungu wakati wa ujana wetu. Na pia inasema kwamba anawaandikia vijana kwa sababu anajua sisi vijana tuna nguvu. Kwa hiyo fahari yetu sisi vijana ni nguvu kama Mithali ilivyoandika. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba kila jambo katika ulimwengu linawezekana. Mwandishi Adrian anamaliza kwa kusema, bila shaka kila jambo katika ulimwengu linawezekana. Ni sisi kuamua sasa kuweza kuchukua hatua tuweze kusonga mbele na hatimaye tuweze kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Leo nimekuletea utangulizi wa kitabu cha ujana ambacho kimeandikwa na Mr. Adrian, kijana na ujana. Lakini kama nilivyokuambia ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo vipindi vinavyofuata nitakuletea sehemu ya pili ambayo itakuwa inazungumzia fursa au ujana na fursa zake. Ni fursa zipi ambazo zinapatikana katika ujana ambao tunaishi sasa? Katika ujana ambao tunao ni fursa zipi ambazo tunaweza tukazitumia na hatimaye tukaweza tukajikwamua kutoka kwenye hatua moja ambayo ni ya uchumi tukaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo cha kufanya, uendelea kufuatilia akaunti, endelea kuweka comment hapo, lakini pia share kwa watu wengine ili tuweze kupata maarifa, kwa sababu vijana wengi tumeingia katika mikumba ambayo haiko sawa. Nakuta tu mtu amemaliza zake elimu ya juu kabisa, degree, diploma, lakini sasa kwa kuwa neno la Mungu liliona tunaangamia kwa kosa maarifa, kuna baadhi ya vitu tunafanya ambavyo havileti utukufu machoni pa Mungu, lakini pia tunaharibu ujana wetu. Kumbuka unachokifanya leo kitaendelea kubaki katika akili za watu na fahamu za watu. Kwa utakapokuwa baba,
watu watarifaa nyuma. Huko TikTok, huko Facebook, huko YouTube ulikuwa una post nini? Watoto wako wataonyeshwa baba yenu ndio huyu bwana, kipindi cha miaka 15 hivi alikuwa ana post labda anavuta sigara. Au mama yenu ndio huyu bwana, kipindi cha miaka 28 kwenye ujana wake alikuwa ana post azungusha makalio mtandaoni. Kwa hiyo hemu tafakari, jitathmini, wewe ni wa thamani sana katika ujana wako. Mungu akubariki, tuendelee kuyapata maarifa.